Vile mmejua, kulikuwa na ajali mbaya juzi ya ndege ambayo iliwagharimu maisha ya wakubwa wetu wa jeshi, akiwemo mkubwa mkuu sana wa jeshi anaitwa Ogolla. Sisi kama watu wa magharibi pia tumeadhirika, labda mjui, lakini kuna mwanajeshi mmoja anaitwa Litali, anatoka hapa chini Ingote. So ni wakati wa majonzi, ningeomba tu tulie kwa amani, tupatie familia heshima zao, tupatie wale wametuaga heshima zao, tusieke siasa mingi, porojo mingi na propaganda, sababu hiyo ni njia ya kila mtu, si ndivyo? Ningeomba wanachama wa UDA tufanye kura kwa amani. Tunaelewana? Tufanye kura bila vurugu, tuwachague wale viongozi wanajua chama ni nini. Na sisi kama watu wa magharibi tunamuunga mkono Secretary General Cleophas Malala kuendelea kuwa Secretary General wa UDA. Na mimi kwa unyenyekevu nitasimama kama mwenyekiti wa tawi la Malava. Asante.